Indi adeu mangai eta no se mano ni mujer ni anda ni Yesu Cristo adeu mangai me hace e na ba ni museo indi Cristo kalon du data na ngre mana ti ta ni mo se angombe e masira ma kwa maine esencia no ala no dile dia na Nairobi ni da ida kanisa ya AIC pipeline ungu a bishop Molwa na teoka na mana toto mi na ngevi ni mo sa ngevi Indi ndiye ndao muta ya ngaina wathi. Wathi uno edha muwese. Na edha nuwese, gisi kane mubikuko. Edha nuwese na onda edha esye. Kwa Michael ndo ngwate strings. Mwanaza Michael ngwate strings. Nikenda nilike kianda nikecha udhaitha. Abosha kata zoba. Niuwa beba wangaia dhelete yu. Niuwa indi nalolotia. Wadio mbaka mno. Yale umetenda ni makuu sana. Umetenda ili umetenda lile umenipa mwana. Mwana nina kushukuru. Maiko mbiki ya piti. Yale umetenda. Mbiki ya leoketa ya nini ya nini. Rena mbiti ya keno esu. Yale umetenda, umetenda mema, Bwana. Maiko wote kinaki. Titi ni keti othaitha Maiko nagu. Uwimbiki ya mbiti siya kutu ingone mwenu. Mbiti wizu kutu ingone mwaito kano. Mbiti kithaitho, yuwa na weba mwote undazio kie kule umete na hea nanti na lolote ya kambia nena kyo. Yo Maiko, kanisa, adai manga ino mundeke anundua Maiko ni nona anda ambengeza muno. Maiko ni wakwete anga ya kanisa, nicho kitu miwona kanisa, deo songambe. Nicho kitu miwona, kundukula kuonge kuwete na kukwe na siu mwile kuweta uwa. Nundua Maiko. Yungetia kwa raitha lakine, eke ambati siani, eke ambiti siani, rito ingone mwenu. Pwazei Maiko, nundu ni wale kwa liyoke, buze kumela na budize kimbo tiona, yundua amanda Maiko.